Papa Mupa Wapi Pedeshe Kisima Zebriti Singa. Na kuona kwa mbali Temi Omabala Mapenzi ndiyo yale yale Mwana Kang'wa ndiyo alisiwa na wapaku. Mapenzi ndiyo yale yale ndiyo alisiwa na mabibi. Kimeamini kumbe ni ya kweli. Mapenzi yanaua, nilisimuliwa na babu na mabibi zetu kuwa myaone mapenzi. Maya zaidi ukipenda pasipo pendeka utakuwa chizi. Utaongea peke yako pala pala ni wakati mwingine utapoteza maisha. Mapenzi yanatesa wengi, mapenzi yanaumiza watu. Bangutu bakongo balokota benyewe kurunyavo papa mupao mututu ya mafalao Makaya original mbango mbango masopolila mabe naweza kusitupu kila kitu sababu ya mapenzi. Chama lafiki, baby. Mapenzi ni nini? Mapenzi litoka wapi? Mapenzi ni nini? Mapenzi mtoto kane wapi ya mwusi? Mwana Makaya, producer, wapetizo delikta, mzema video kune. Nilijibimisha kuku, nikalida mizawadi, kumbe ilikuwa bule. La, ungeniambia mapema, nisingepoteza muda wangu sababu ya mapenzi. Nimebeba mjembe wakati wa kiangazi, masika nimepita nikuwa mtandio. Unaweza kusitupu kila kitu sababu ya mapenzi. Baby, niliacha vumbe kisa mapenzi. Wape papa Mkongomani wa Kinyamwezi ndani ya Dar es Salaam ziba. Nalia mama, nimeamini mapenzi ni ujizi. Ninyimara na usingizi usiku na kesha mwenzenu. Cheka kwa salao, ni bora kunywa pombe kuliko kupenda. Mapenzi yanaua, angalia mwenzenu nilivyokonda kwa sababu ya mapenzi. Jamani, Mkongomani wa Kinyamwezi, kwa nini ning'ang'anie kitu kinachoninyima raha?
masikini, machizi yote, masela wangu wananiuliza unaumwa, mana afya yako imezofika sana. Jamani mapenzi, acheni yaitwe mapenzi, ila niumiza mfututu ya mafalao. Makaya original, wape papa Mkongomani wa Kinyamwezi, ndani ya Dale Salama Ziba. Mkongomani mwenyewe, ndani ya Dale Salama mjini Ziba. Wapi Amosi mwana Makaya, ndani ya A rekodi.